Mradi huu unahusisha ekari 59 na unalenga si tu kuongeza ufanisi wa uzalishaji bali pia hifadhi kinga au buffer zone kutoka kwenye shimo kama sheria inavyoelekeza. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hadi kufikia tarehe 26 Februari, jumla ya waguswa 654 kati ya 728 walifanyiwa uthamini sawa na 89.8% au tayari wamekwisha fidiwa. Hii ni hatua kubwa ya kupongezwa. Aidha, ni vyema kukumbusha kwamba waguswa walipewa fursa ya aidha kuchagua aina ya fidia wanayoitaka, na fidia hizo ni kwenye fedha taslimu au kuchagua kuhamishwa na kujengewa nyumba. Wengi wao 571 wamechagua fedha taslimu, 36 wamechagua ardhi na nyumba mbadala. Kati ya hizo nyumba mbadala 10 ni nyumba na 37 ni ardhi mbadala. Hii inaonyesha kuwa mchakato umezingatia ushirikishwaji na hiari ya wananchi. Katika ujenzi wa nyumba mbadala, nyumba 10 zimekwisha kamilika, 24 zimefikia 70%, 16 katika hatua za awali na 18 zipo kwenye hatua ya manunuzi. Mradi huu wa ujenzi wa nyumba za waguswa unatekelezwa na wakandarasi watatu waliopitishwa na Tume ya Madini ambao ni COP International Limited, Rim Contractors na pia kampuni ya RES. Ujenzi huu ni maendeleo yanayotia moyo. Tunaendelea kuhakikisha kuwa kasi inaongezwa ili kuwahusika wahamie kwenye makazi yao mapya kwa wakati na kuruhusu mgodi kuendelea na shughuli zake kwenye eneo lile la Nyabiraba. Hata hivyo, bado kuna changamoto. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, waguswa 74 hawajasaini mikataba yao ya fidia hata baada ya vikao mbalimbali na 11 walikataa kufanyiwa uthamini. Mgodi umekuwa ukiendelea na majadiliano ya ana kwa ana kwa nia njema, uwazi na kuzingatia sheria ili kufikia mwafaka wa haki kwa kila mmoja. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye eneo hili tupo eneo la kitongoji cha Magena kwenye kijiji cha Kiwanja. Hili ni eneo ambalo tumetoa viwanja na kujenga nyumba za waguswa wa mradi. Kubwa wa eneo hili ni takribani ekari 32 na idadi ya viwanja vilivyopimwa ni 110 vyenye ukubwa mita za mraba 450. Vipo viwanja 63, ukubwa wa mita mraba 600 vipo viwanja 32 na ukubwa wa mita za mraba 1200 vipo viwanja 11. Jumla ya viwanja vilivyogawiwa hadi sasa ni 61. Katika eneo hili nyumba zinazojengwa hadi sasa ni 10. Hata hivyo, hatua zinaendelea kuweka miundombinu mbalimbali ikiwemo ujenzi wa miundombinu ya barabara, umeme pamoja na maji, pamoja na ushirikishwaji wa serikali katika ngazi mbalimbali kutatua changamoto zilizopo. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, unaweza kuona kwenye bango letu hili tumeweza kuweka picha ya mradi wenyewe. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa wakichagua viwanja, basi vile viwanja mbadala vinapatikana eneo hili, na kuna waliokuwa wakichagua viwanja pamoja na nyumba wanajengewa nyumba kwenye eneo hili na pia wengine walikuwa wanachagua nyumba alafu wanahitaji zijengwe kwenye maeneo yao wenyewe wanayotaka. Kwa hiyo mgodi umekuwa flexible kuweza kuruhusu hilo kufanyika. Kwa kifupi ni hayo tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.